miaka hii atakuwa nini? Atakuwa nini? Anaandika kivuta na akitestama nini? Kuna mwingine sasa huko. Unafanya kama MC. Tumekuja hapa kwa sababu ya Mr. Duati. Na mzee msikasirike tafadhali. Nimekuwa muda sasa baada ya kuingia. Ehe. Nimekuwa ni haya. Nimechana marege na mara haya weka mkono hivi. My blues nikafanya mimi kalala. Sasa nimeamka baba na imbali kalala. Haya. Kushika maua ulianza lini? Hii kazi ya kushikana maua. Asante sana harusi yake ni ya kesho.